Mimi weafanye yale ambayo unaongea hapa. Wewe mjukuu wewe, si mtoto wangu mjukuu. Kwa hivyo mimi nakuombea Mungu upate. Hao waambie ukweli. Hao unaoona hapa, wema na dharau ya wazee. Wazee ndio wanaona watu walio wazani sisi. Mbunge akija hapa naona kina baba ndio wazee wake. Mkasela akija hapa naona kina baba ndio wazee wake. Kwanza huyu ambao tunamtarajia sahihi ambao yuko ako na sisi hana kazi. Yeye ni kwenda akaoshe mkono afike mabuche kama mimi. Sio kukaa tena pale akihangaisha watu. Mimi nikitoka hapa ninaenda, mimi ni mzee. Nataka kumuona, natoka ile ndege yake. Haangalii huku, anaangalia mbele akanjega. Dereva yuko watu wachukue hao wajinga wapeleke kila mtu alipake. Sahii tumechokana naye. Nayo hiyo sio mdomo. Uongee kweli, uyafanye, uyafanye. Uone Mungu vile atakubakiri, atakubarikisha. Uishi na sisi, ukae na sisi. Nilipewa na kasala ya zamani. Kwa huyo mzee aliyotoa. Gavana hakuweza kunipa hii. Kasela hakuweza kunipa hii. Ndio ndiye aliyenipatia hii. Kwa hivyo sio kusema tu useme watu wa Bondeni. Bondeni ni Bondeni. Lakini uangalie vizuri. Kuna Mkristo, kuna Muislamu, kuna nani kina kiwete, kuna bala, kuna mgonjwa ambaye hanafahamu, wote uwe wako. Sio useme hapa ukikia kwa gari useme wale ni kina nani. Hatutaki. Utarudia hapa kama ujaa miaka 10 utarudi hapa. Utapata mimi ndio safari sasa sahihi. Sahihi siko hapa. Naomba Mungu, Mungu ambariki ambao mko hapa, muendelee, watoto wenu wasome, watoto wangu wasome, watoto wenu wajukuu wote na makaka waendelee mbele. Kwa hivyo asante sana. Hayo ndio yasema, ushike ndani ya roho uende nayo. Ukirudi hapo urudi na mazuri. Sina mengi mimi. Sina mengi. Nakuhusia usiwe na godhana. Godhana ni mpotevu. Huyu anaitwa nani sijui, bua ni mpotevu. Tulikana wapotevu watu. Hata kutukana watu akutusaidie. Ukienda mtu akishikwa akakusaidia anambia mimi sisaidii mhalifu. Sisaidii mhalifu. Ni nini sasa? Kwa hivyo sisi tuko na wewe. Mimi narudi nyumbani. Hawa watanisukuma nipeleke. Asante sana. Asante sana inshallah. Asante sana.